So what? They work for and with animals. They appear to have acquired animal-like traits, and you can't blame them. But first things first. Iyo fizikame na ndelevo, tuko tayari kuiwacha. Aha. Too much money and no work makes Charles Kalembe Ndile, son of Squatter, a dull boy. Nafaa kila siku nipate ripoti, ndovu zimeumiza mtu fulani, ama shaba fulani zime, ndio hata mimi niwe na knowledge. Bills, briefs, huwa zinafanywa, lakini wakati mwingine, ndugu yangu naye, huwa lazima awe pale na pale, saa nyingine haonekani. And therein lies the problem. The men went for each other's jugular. Na bado tunatafuta ofisa ambaye ni expert wa Kiswahili ili aweze kutafsiri yale maswali katika lugha ya Kiingereza kwa Kiswahili ili ndugu yangu aweze kujibu vizuri kule bungeni. Ndio juzi nilienda Brazil. Na wakati nilienda Brazil wanaongea Kiportuguese. Yeye hajui Portuguese. Lakini mimi nilimwambia kitu kimoja, badala ya sisi kutafsiri sutafuta instructor tu hapa akuonyesha kizungu ili wewe uelewe zaidi. Now, that's hitting below the belt. He may be an assistant, but on this occasion, he was not ready to just sit and say, asi? Mambo ya kusema ati sijasoma, sijafanya nini, hiyo sio ile kitu ambao, sio big issue kwangu. Zoro was not letting his finger off the trigger, and just in case you didn't know, mimi nina masters kutoka Leeds University. Lakini nilibidi nirudi shule nifanye PhD katika tourism management na makojao nafikiri nitakuwa nimemaliza. Lakini nani anajua kama kuna hata madegree yanauzwa kwa street? Nani anajua saa hii hata nikienda ngambo zinakuja na yangu? Then the abattoirs of the so called motorized automobiles. Mheshimiwa Kalembe Ndile ana gari aina ya Land Rover. Kananda kakitoa moshi. That aside, recently Kalembe received a missive. Ndikia kasakula ya kuniambia atakuwa inje kwa ofisi. I will be away from the office from 29th of May to June 16th, 2007. Attending cities call 14 and the related meetings in Hague, Netherlands. Let's get it from the horse's mouth. Where was the minister going? Kapitia huko mahali panaitwa Hague, huko Amsterdam. The Hague in the Netherlands, sir. But that's not the issue here. The issue is Ndile too wants to be in charge. Somebody will be in charge of the ministry. As if we are not in charge. Hayo mambo hata mimi nilifanya kuyaona kwenye TV. But as the honorable minister ever discussed the issue of trips with Ndile? Na nilimweleza haya maneno yote. Na yeye akawa mswahili tu. Oh Ndile, hiyo tutafanya. Na hakuna kitu imefanyika. Si neno. Msije mkachukua hapa kwamba mimi na Kalembe Ndile kuna wadui. Do they look like friends? The minister deserves a big clap, ndio? So tumpigie makofi ya kilo basi. Moja. Pele. You guessed it. One man was not clapping. In another house, a lot of fresh air here. The sweaty moments are here. And the jackets are coming off. Raila Nampira, Raila Nampira. And this time, he's not passing it to anyone else to score. Back to the Lions, who at Utalii House. Yeye mwenyewe ndiye alikuja akanikalisha chini akaniambia nimsaidie. Kuna watu wa fida wanamsumbua hapo ofisini. Na kuna mwanamke mwingine analeta mtoto hapo ofisini saa yote kumsumbua. Kwa hivyo wacha akae ngambo, aende hizi trip za ngambo zinamsaidia kwamba anawacha ofisi kwa sababu anasumbuliwa na huyu mwanamke ambao anasema anataka alipie mtoto kwa sababu alizaa na yeye. Na mimi ni kama mwanaume mwenzangu nikasema hii shida naweza kupata mwingine. Hii ni shida ambayo tunaweza kukubaliana. Mimi nikamruhusu awe akienda ngambo, mimi sina maneno na kwenda ngambo. There are deeper things that I wouldn't like to say which may embarrass him as an individual. He should know better. He was once a reverend. Mimi sijitetei. But why are things like this, gentlemen? If the center can't hold, things will keep falling apart. Clarify, please. Ameelewa. Tuwezieleza zaidi hapo. Emmanuel Juma, Bullseye, NTV.